Citizen. Maswali yanazidi kuibuka kuhusu vifo vya watu wawili, James Muraga mwenye umri wa miaka 29 na Daniel Nundu wa miaka 45 waliopatikana wameuawa mtaani Kahawa West. Inasemekana kwamba mshukiwa mkuu wa vifo vya wawili hao ni afisa wa polisi wa utawala wa ngazi ya sajenti. Na kama anavyoeleza mwanahabari wetu Ode Francis, uchunguzi wa maiti umeonyesha kwamba wawili hao walifariki baada ya kupigwa na kifaa butu pamoja na kulazimishwa kumeza pilipili na mahindi mabichi. Familia za James Muraga Maina na Daniel Nundu Njoki zilikusanyika hapa pamoja na mawakili wao, maafisa wa IPOA na wanaharakati kupata majibu kuhusu chanzo cha kifo cha wana wao waliofariki Jumapili tarehe 1 mwezi wa Februari mwaka huu wa 2026. Ametolewa kwa shamba, amepigwa, lakini huyu Nundu alipigwa akakufa peke yake hapo. Ni matukio ambayo bado yanawashangaza. Huyu mwingine huyu wa Kamae, huyu askari walienda wakakutana na yeye kabla wamemaliza kupiga Nundu. Kukutana na yeye alikuwa na ngunia. Akaambiwa ati amwage vitu zenye alikuwa amebeba. Akamwaga zile, ikapatikana ni mahindi. Askari nasikia alianza kumpiga. Inadaiwa kuwa baada ya kugundua kuwa James alikuwa hali mbaya, askari huyo alimpeleka hadi katika kituo cha polisi na akashauriwa kumpeleka hospitalini kwa matibabu, ila alipofika katika hospitali ya Kenyatta akatangazwa kuwa tayari alikuwa amefariki. Hao vijana walikuwa wawili, kukaletwa mwingine, aliendewa na hao askari tulikuwa nao hapa. Venye aliendewa kukasemekana huyu mtu ndiye alimchapa. Ripoti ya upasuaji wa mwili sasa imethibitisha kuwa marehemu walipigwa na kifaa butu kichwani. The pathologist confirmed that the two must have had undigested food that included whole maize and whole pilipilis, huge ones that were not even swallowed, indicating that most probably they were forced to swallow that. The fact that it had not been digested, it means that they were killed or they died soon after swallowing the maize and the pilipili. Si wawili hao pekee wanaosemekana kupoteza maisha yao mikononi mwa maafisa wa polisi. Francis Nzau ambaye ni fundi wa mjengo pia anadai kupitia masaibu mikononi mwa polisi. Niko tu nimepitia tu hiyo area na huko chini kunaitwa Kiwanja. Sasa kupitia hiyo area hivyo nikapatana na hao maafisa wawili. Wakaanza kusema kuna urubaru ilikuwa imeibiwa hapo na drum. Yani alinipiga tu hivyo bure tu, nikambaka tu nikasema kitu sijui, yani tu ndio achane na mimi. The families are calling for justice. The right to life is enshrined in the Constitution and it does not end at the hands of police officers. Maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha DCI Kasarani wamepokea taarifa kutoka kwa shahidi 4, huku afisa huyo akiandikisha taarifa yake na kusema kuwa alikuwa tu msamaria mwema aliyefika kuokoa wawili hao. Na maswali mapya sasa naibuka kwa Inspekta Jenerali kuhusu wajibikaji wa idara ya polisi ama huduma ya polisi kwa raia walio hapa kuwalinda. Ode Francis, runinga ya Citizen katika maeneo ya Kahawa West hapa Nairobi.